Wacha nikwambie, wakati wowote unaofanya tendo nzuri umemtolea Mungu. Wakati wowote uliotenda tendo njema kwa mwanadamu mwingine umemtolea Mungu. Na hiyo ndio mbegu ya maisha yako. Umeipanda na utaivuna. Na unahitaji kulinda mbegu hiyo. Ndio maana unakuta katika mambo ya kutoa Yesu aliweka kanuni. Alisema hivi, mkono wako wa kulia ukipeana, wa kushoto usijue. Ni nani amesema hiyo? Yesu. Yule tunasema Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yule tunasema ya kwamba huyu ndiye Mwokozi wetu. Hiyo ndio maagizo aliacha. Alisema mkono wako wa kulia ikipeana, ya kushoto isijue. Hiyo ni Biblia. Lakini kwetu inakuwa nini? Ukimpa mwenzako shati akipendeza ndani yake, natafuta marafiki yako, naona jinsi amependeza leo, hiyo shati ni mimi nilimpa. So nakumbuka hii shati ni kwani nilivaa kwanza hata siku mbili tu. amekaa vizuri. Ukamsaidia ndugu yako na chakula akikula, akifura uso kidogo, unaanza kuona, si unakumbuka jinsi alikuwa. Mimi ndio nimemtengeneza. Unajua mimi ndakuwa na roho nzuri sana. Mimi ni mtoaji. Mwangalie jirani akumwambia mimi ni mtoaji. Angalia, alikuwa haonekani. Sasa nimemfanya akaonekana. Umepata malipo yako. Umepata zawadi yako. Umepata kile ulikuwa unatafuta. Wanadamu watakusifu. Na hiyo imetosha. Usitarajie kwa Mungu. Kanuni ya Mungu iko simple. Mkono wa kulia kipeana, wa kushoto usijue. Hata kama ni kitu gani umefanya, mkono wa kulia ukipeana, wa kushoto usijue. Lakini angalia sisi katika kizazi hiki jinsi tunaifanya. Utaona mhubiri kama mimi ninaenda kupeleka sadaka zangu kwa yatima katika kitongoji duni mahala fulani. Ninaita makameramen. Naleta watangazaji wa habari. Alafu wanaanza kunifuata. Nawaambia piga picha. Ninapochukua mfuko ya unga napeana. Wanapiga picha. Alafu naweka kwa Facebook. Jinsi nasaidia watu. Unafiki. Kimashetani. Umepata zawadi yako. Usingojee kwa Mungu. Kanuni zake ni moja tu. Mkono wa kulia ukipeana, wa kushoto usijue. Chochote kama umekusudia kumpa Mungu, elewa ya kwamba hiyo ni yako na Mungu. Kwa sababu Mungu anayeona katika siri atakubariki kwa wazi. Ninasema Mungu anayeona katika siri atakubariki kwa wazi. Mungu anayeona katika siri atabariki katika wazi. Hiyo ni neno la Mungu. Kama unaamini unasema amen. Lakini sikiliza ninapomaliza. Tunapompa ni tendo la upendo. Yoyote anayependa anapeana. Yoyote anayependa anapeana. Na sio kwa sababu ako naye. Kama hana ataitafuta ndio ampe apendaye. Ni tendo la upendo. Kwa nini unapeleka watoto wako shule?
Swali inakuja, kwa nini unapeleka? Awezo kaniambia ni kwa sababu ni watoto wako. Ni kwa sababu nawapenda. Kwa nini wewe ukiwa na chakula kidogo utaprefer wao wakule, na wewe ukunywe maji ungoje ingine? Kwa sababu nawapenda. Katikati ya usiku ya manane, wale wana watoto ndio wanaelewa hii. Katikati ya usiku ya manane, saa 9 ya usiku, wewe sio daktari, lakini kila unapoamka katikati ya usiku ukiwa naye mchanga, unahisi hapumui sawa, unaanza kumpima. Wewe ni daktari. Na ukisikia joto ikipanda kwa mwili, moyo wako unaanza kupiga mbio. Kwa nini? Unapenda. Unapenda mtoto wako. Hautaki mabaya impate. Unampenda mtoto wako. Na kama katika hiyo nyumba usiku huo una mume wako au una mtu katika nyumba hiyo, utamwamsha na utamwambia, please nipeleke hospitalini, mtoto yuko katika hali mbaya. Wanaume sisi tunakuwa sometimes ngumu kidogo. Sema amna tatizo, tulale asubuhi. Mama anasema hapana, hapana asubuhi, twende saa hiyo, lala kwanza. Wewe ndio hauelewi. Kama hutaki mimi na hivi anapenda mtoto wake. Anapenda mtoto wake. Unanusurika kifo ndio upeane uhai, kwa sababu unapenda. Upendo inaenda kiasi hicho. Kupeana sio jinsi dunia inayoieleza, kwa sababu imeleta uchafu fulani. Inafikiria kwamba ni biashara tunafanya na Mungu, kumbe sio biashara tunafanya na Mungu. Ni kwa sababu mwanadamu anaangalia faida fulani, anasema nimpe Mungu ndio anipe faida fulani. Kumbe sio hivyo. Mungu alianzisha katika misingi ya kudhihirisha na kuonesha upendo katikati yako na yeye. Ndio maana mwenyewe akakamilisha. Biblia inasema ya kwamba jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu, akatoa mwanae wa pekee. Jinsi alivyopenda, akatoa mwanae wa pekee. Mimi na wewe hatungekuwa tumeokoka leo, kwa sababu ya wingi ya upendo wake Mungu. Ndio akatoa mwanae, pamoja na makosa na vitimbi vyetu vyote, pamoja na hata mpaka sahi wengi wetu hamjaweza kuingia katika hali ya kudhibiti vituko vyako. Lakini bado Mungu kwa wingi wa upendo wake kupitia Yesu Kristo anaweza kukukubali. Inaitwa upendo. Na ilitendeka namna gani? Katika kutoa. Inua mikono yako juu, enda mbele zake, ongea naye. Sijui kama ni wewe nimekuja kuongea naye asubuhi ya leo. Sijui kama wewe ndio nimekuja kuelekeza asubuhi ya leo. Sijui kama wewe ndio umekwama mahali, ulitaka kuondoka hapo na kuingia katika utukufu mwingine. Baraka zake zipo kwa ajili yako. Akiziachilia, maadui wako wanachanganikiwa. Akiziachilia, yaliyoonekana ngumu mbele yako inakuwa rahisi. Akiachilia, unapata kibali popote unapokwenda. Taifa lisilokujua linakukubali. Watu usiojua wanakukumbatia. Mioyo usiotambua inakukubali. Ongea naye. Ongea naye. Ongea naye. Ongea naye. Kabla tujaliitia jina lake kwa ajili ya rehema zake juu ya maisha yako. Inawezekana uliifanya bila kujua.
Inawezekana ulikuwa unaifanya hivyo ndio wewe ulielewa. Lakini leo umeelewa vingine, ya kwamba haihusiani kabisa na ile mawazo yako ilivyo. Walikuambia unataka ndoa, panda mbegu. Walikuambia unataka watoto, panda mbegu. Walikuambia ulitaka gari, panda mbegu. Walikuambia mbegu, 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 mbegu. Kumbe walikuwa wanakulagai, walikutapeli. Nafsi yako na moyo wako wameingiza katika corruption. Mtakatifu wa Israel anataka kubariki maisha yako. Ijulikane ya kwamba yeye ndio anabariki njia zako. Ijulikane ya kwamba yeye ni baraka maishani mwako. Ongea naye. Simama kwa miguu yako miwili. Umefuma macho yako. Ni dakika chache tunakwenda kulitia jina la Yesu Kristo. Shusha mikono yako kwanza. Umefumba macho yako. Ni dakika chache tunakwenda kulitia jina la Bwana. Kuna vitu vitatu vinakwenda kufanyika sahi. Anakwenda kusamehe wengi wetu. Wale waliodanganywa na walifikiria kwamba wanaweza kumshawishi Mungu kwa kitu watampa. Kwa sababu hivyo ndio waliambiwa. Walitaka ndoa wakawaambia toa mbegu. Walitaka gari wakawaambia toa mbegu. Wakataka nyumba wakawaambia toa mbegu. Na walingojea hizo vitu wa kuona. Kwa sababu ilikuwa ni uongo tu. Na wengi waliifanya. Mungu anasamehe maisha ya mtu. Mungu anasamehe maisha ya mtu. Kuna kitu kinakwenda kutendeka. Nafsi ya mtu Mungu anakwenda kuipa hamu ya uaminifu na upendo kwa Mungu. Utaifanya sio kwa sababu ya kitu fulani. Utaifanya kwa sababu unampenda Mungu. Utafanya kila siku kwa sababu unatii neno lake. Na jambo la tatu linakwenda kufanyika asubuhi ya leo. Mungu anakwenda kuyabariki maisha yako. Kwa sababu alielewa ya kwamba kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa, wewe utakiri ya kwamba neno lake ni kweli na amina. Na utalisimamia katika haki yake. Na yeye atajidhihirisha yeye ni Mungu maishani mwako. Atabariki kazi ya mikono yako. Atabariki nyumba yako. Atabariki chochote utakachokifanya. Watu wasio kujua utapata kibali machoni pao. Taifa lisilo kujua litakukumbatia. Watalea watoto wako, asema Bwana wa majeshi. Baraka zake zitakuwa juu ya maisha yako. Itashangaza wengi. Na watakunyoshia vidole jinsi yeye alisema. Mataifa itakunyoshia vidole. Itakuita mubarikiwa wa Bwana. Wengi watakuja kwa mbali kukuuliza unafanya namna gani? Umefanya nini mpaka ufike hapo? Unafanya mambo haya namna gani? Kumbe ni uwezo na baraka za Mungu zinaenda pamoja nao. Usizubae na chochote kitakuwa kikiendelea kando nawe. Kwa sababu siku ya leo ni siku ya tofauti. Wengi wetu wanakwenda kujazwa na uwezo wa utendaji maishani mwao. Na Mungu anakwenda kubariki chochote watakachokigusa. Baraka za Mungu zitatenda kazi kwa njia tofauti katikati yetu.
na wale wote waliofungwa watafunguliwa. Lahana na mikosi za kwenu zilizoandama maisha yako, leo hii ndio siku zinakuacha, ili julikane ya kwamba wote wamo ndani ya Kristo ni viumbe vipya, na ya kale yamepita na tazama yote yamekuwa mapya. Uko katika jamii ya baraka. Inua sasa mikono yako juu. Fumba macho yako. Mfalme, tazama mikono imeinuliwa mbele yako. Nimezungumza kuhusu wewe. Nimewaeleza jinsi ulivyo. Naelewa e Mungu, maneno ya binadamu haiwezi kafafanua jinsi ilivyo ukubwa wako. Lakini mioyo iliyo tayari imepokea hekima yako. Na wengi wameamua neno lako watalizingatia. Wewe uliahidi baraka. Na ulisema miongoni mwetu hakutakuwa na yoyote ataangaika. Miongoni mwetu hatutakuwa na yoyote aliyetasa. Miongoni mwetu hamtakuwa na yoyote aliyeonewa na mwana wa uovu. Ulisema kama tutatii na kufanya yote unaotuagiza, baraka zitatufuata na zitatupata. Wache ijulikane leo, baraka zinatufuata na zitatupata. Popote tuendapo, tuendapo mashambani, tuingiapo mjini, tuingiapo kazini, kwa chochote tunachokifanya, wacha baraka zako zikufuate na zitupate. Wacha maadui wetu wajue ya kwamba tulikuchagua, na wote wanaokuchagua hawaibiki. Mfalme, ruhusu Roho wako Mtakatifu kuhudumia watu wako sasa. Asante, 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 asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Wezo wa umaskini unavunjika, lahana za ukoo zinavunjika, roho za ababu zinaondoka. Kuna mtu anaingia katika baraka za Mungu. Yes, ni yako imekupeleka karibu naye katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa msamaha wako. Asante kwa uponyaji wako. Asante kwa neema yako. Usizubae kanisa, uwezo wa Mungu uko kwa wingi katikati yetu. Kuna mtu amebarikiwa sasa. Kuna mtu amebarikiwa sasa. Nguvu za Mungu zinakuja juu ya maisha yako, ishara ya kwamba baraka zake zimefungua milango zako. Yes, zimefunguka mbele yako. Nani alisema wewe utahangaika? Wewe sio wa kuhangaika. Wewe umeamini Yesu Kristo aliyohangaika kwa ajili yako. Wewe umeamini Yesu Kristo aliyemwaga damu msalabani kwa ajili yako. Wewe unaamini Yesu Kristo aliyelipa deni hiyo kwa ajili ya maisha yako. Shetani alifikiria atajaza uchoyo katika moyo wako, atajaza kukosa katika maisha yako, na wewe utamlaani Mungu, utasema Mungu habariki maisha yako. Leo amebadilisha hesabu hiyo, anasamehe maisha yako, anafungua njia zako, anabariki kazi ya mikono yako, anabariki uzao wa tumbo yako, anabariki wokovu wako, anabariki maisha yako. Anagusa maisha yako.
ishara ya baraka zake katika njia zako.